Naitwa George Jackson Mbijima, mratibu wa michezo ofisi ya Rais Tamisemi. Mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya mashindano ya Feasssa, yani mashindano ya shule za msingi na sekondari kwa nchi za Afrika Mashariki, ambapo mashindano mengi ama michezo mingi imechezwa katika uwanja wa TGT, na tayari baadhi ya nchi wameanza kuhesabu maumivu na wengine kushangilia ushindi. Siku ya leo imekuwa siku nzuri baada ya ratiba za michezo viwanjani kuanza, na tunashukuru michezo mingi ambayo ilipangwa kuchezwa leo imechezwa, isipokuwa michezo michache ambayo ilihusisha timu nyingi kutoka Kenya. Wale waliochelewa kufika walifika usiku wa manane, kwa hiyo kuna baadhi ya michezo haikuchezwa, lakini ni mwanzo mzuri na ratiba katika viwanja vyote, ukiondoa hizo zilizokuwa na changamoto, zile mechi za mapema zingine zimechezwa, na ndio michezo, na tunaamini michezo hii itaendelea kutoa burudani na timu nyingine kuendelea kujifunza kwa namna ambavyo timu nyingine zimejiandaa. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa wa viongozi wa shirikisho la michezo kwa shule za sekondari na msingi Afrika Mashariki katika mambo yote ambayo tunayafanya, na ndio maana imewezesha hata mabadiliko ya ratiba kidogo kuwawezesha wenzetu ambao wamechelewa ili wapumzike na baadaye kuendelea na michezo. Tunaamini kwamba michezo yetu itaishi kwa amani. Tunashukuru Mungu na uongozi wa mkoa wa Arusha kwa namna wanavyotupa ushirikiano mkubwa katika viwanja vyote. Tumeona kuna ulinzi mkubwa wa vyombo vyetu vya usalama. Hii yote inaonyesha namna gani Tanzania tumejipanga kuhakikisha kwamba michezo hii inaendeshwa kwa amani na utulivu na kuendelea kulinda usalama wa ndugu zetu wanaoshiriki katika michezo hii. Upi sasa mkakati wa haraka ambao unaweza kujitokeza kwa sasa, yani kuwakomboa wale ambao watapata majeruhi wawapo viwanjani? Kwa bahati mbaya leo katika mchezo wa hoki kulikuwa na tukio la mchezaji kupigwa bahati mbaya na ile fimbo ya hoki, na timu zimejipanga na ndio waliowezesha kutoa huduma ile ya kwanza uwanjani. Nchi wenyeji tumeweka utaratibu wa namna ya kuwapatia matibabu wenzetu kwa maana ya huduma za kwanza viwanjani. Tuna timu ya madaktari, na leo kwa sababu ya siku ya kwanza inawezekana kulikuwa na changamoto ya namna ya kujipanga, na tumepanga kuwepo na magari ya kwa ajili ya kuwakimbiza wale wanaokuwa na changamoto inayohitaji matibabu zaidi. Tumewasiliana na uongozi wa mkoa, wameratibu na kuweka utaratibu katika hospitali yetu ya mkoa ya Mount Meru kwamba wale wote ambao wanakuwa wamepata changamoto za afya wanapelekwa pale, na kuna eneo maalumu la kuwatibu na kuwapatia huduma za kimatibabu wana michezo ambao wanapata changamoto viwanjani, lakini hata wanapokuwa katika makazi yao. Endelea kuwa nasi, kusubscribe, kushare, lakini pia kulike YouTube channel yetu ya Major Online TV. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiriamali, Yaliyojiri, Ibadani, Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.